Natengeneza kwa iwe vizuri kabisa. Kumbuka na kukaribisha katika kipindi ambacho unakipenda, kipindi kitamu. Tunasema umbea utamu, utaurambaji ukaumaliza. Nitakuwa naisema kwa baadaye utakuwa unaelewa kizuri ndani kabisa, lakini nakukaribisha rasmi ndani ya soma bango, bango kubwa, bango ni ilipi, chichat ndani ya Y254. Mimi nafahamika kama Kendrell Beast, the gossip commander, the interview cop, mbeo wa kimataifa, mzee wa madakika, na siko peke yangu, niko na nani upande wangu kulia pale. What's up everybody, I am Eve Nyaga, and on chichat we bring you the juiciest, and I mean the juiciest gossip, movie reviews and the newest music releases. And I'm your girl, Patricia Muriuki, and talk to us across all our social media platforms, that is at Y254 channel. Tell us, what is it that you want to hear us talk about? If you have a story pale, unaweza taka pia kusikia what we can say about it, holler at us and we're going to be looking at that. Kabisa, naona mnawaka sana, mnapendeza viatu vya bei, pesa kweli zinaosha, nakubali. Pesa ni sabuni. Nakubali, nakubali, mimi guna ikubali. Mko poa lakini? Tuko poa. Kabisa safi? Yeah. Feel, najua nimejaribu kwenye kizungu kikapotea, it feels good, ama it feels nice. To me to be with you guys on the show. Again, yeah. Kopo, nimesema kizungu kizuri mwanzo. Both, it feels good. Yeah. And it's nice. It feels nice. It can feel good and nice. Ah, nzuri, nzuri. So mimi nasikia raha sana niko na nyinyi hapa ndani ya kipindi, na najua kwamba ndio moto unawaka. Wanasema kwamba ishara ya moto moshi na ishara ya mvua mawingu. Ishara umbea ni sura hizo kizina patatu. Au vipi? Yeah, inapota mtena sana. Au vipi? So yeah. Patricia, bila kupoteza muda, bila kupoteza time, watazamaji wako nyumbani, nakumbuka Patricia ameimba vizuri. Unatumia ukurasa wa Y254 ndo page pekee, page kubwa, page ambayo unachia comment kupitia comment section. Twitter na kwa hashtag chichat on Y254, na sitakuwa nazipitia jumbe zako moja baada nyingine. Ila kwa Patricia, wiki iliyopita mko umetugusia story ya nchini Marekani, international story. Inaendeleaje story, imefikia wapi? Okay, so we know everything that has been happening with Black Lives Matter, though we know George Floyd was laid to rest, but the co-founder of Reddit, that is Alexis Ohanian, the husband to Serena Williams, alikuwa amesema that he's going to step down from the board member, and he wants the other board people to make sure that they appoint a black person to replace him. And that actually didn't even take time. Yeah. Those people listened. When we say listen, we mean they listened. Just a week after that was said, we now have Michael Sebel. You can see him on your screen. We have Michael Sebel, who is a new board member of now Reddit, who has replaced Alexis, and is a CEO of tech company, a company that just fads startups and all that, called Y Combinator. So I really think that it's a good move, and for people to do such things, na watu kufanya, to make sure that they're literally doing what people want to see. Yeah. I think if every other person follows the same footsteps, we're going to be unasema ni kusema na kutenda, si kusema peke yake. Yani hapa ni step nzuri ambayo umeichukua, na mimi binafsi nasema hongera sana, sababu si watu ambao wanasema kwa maneno tu tutafanya, alafu mwisho siku inakuwa tantarira za mende na unga ama mende na panya, unaelewa? Mwisho wa siku tutatoka kabisa, turudi hapa local, na kuna story kubwa. Tunamfahamu Magix Enga, ama ukipenda Magix Enga. Sawa, ni producer ambaye anakubalika sana na amepiga hits kibao sana. Baadhi ya hits ambazo amezipiga hatuwezi tukaweza kuzitaja, sababu akifanya kazi na kama kina Timmy Tidat, amfanya kina Otile Brown nini. Lakini hivi majuzi amekuwa kwenye trending. Mara kwanza ni trend wakati aliweza kusema kwamba Harmonize amemwibia beat yake ngoma. Akaweza kureport ngoma ya Harmonize YouTube, ila baadaye tukoje tukoni imerudishwa. Pia recent alikuja pia akablock ngoma ya Tekashi, ama ukipenda rapper 619. Na aliweza kuiblock akisema kwamba pia amemwibia beat. Lakini pia yeye ameweza kupatikana na matukio juzi, ukiangalia ngoma ambayo amemproduce Tanasha, walikuwa wanasema kwamba yeye ame hiyo ngoma ina beat imesampoliwa. Lakini hiyo Tanasha kajitoa mwenyewe. Leo rapo wa Tanzania na mzungumzia Chinbiz, ameweza kuweka vipande viwili kuonyesha kwamba Magix Enga pia ameweza kusample ngoma yake. Ningependa mwelekezo wa kipindi aweze kutokea ile ni video kwanza tusikie, alafu ndo tujue. Au vipi? Ama nisome kwanza alichokisema Chinbiz hapa. Chinbiz ameandika hivi kupitia mtandao wa Instagram, aliandika stop copying my at Magix Enga. Shanelewa. Akasema stop copying my near, kwa wale wazee wa kukopi na paste, get my rad on. Don't play yourself, be creative, stop playing with the gang. You all be on the same cup when you're on some real king. Ignore who's next in my lane. Akasema kwamba alikuwa anampa warning Magix Enga, akimwambia kwamba waache kukopi beat zake, na akasema kwamba yeye yupo rada sana, yupo macho sana. Mwisho siku watu wakizidi kutumia vitu vyake atakuwa anajua tu. Au vipi? Mwelekezo wa kipindi unaweza kuwa na video yenyewe, tusikize hizo ngoma mbili.
So without wasting much time, let's go straight into business. Magic's anger on the beat. Yeah. Yo kabisa, kama unasikiza hizo beat, mtazamaji ambaye uko pale nyumbani, je, unahisi kwamba kakopi ama sisi ndo tunasikia vibaya? Hivi mwanzo wewe unasikia vipi? I think now atajua what it means to be on the wrong side. Si kila saa sijui nani amekopi beat yangu sijui. Yaani hata kulikuwa na memes zilikuwa zinasema ati inaitwaje? Tarumbeta ikilia leo. Yeah. Magic atasema ati hiyo ni beat yangu amekopi. I don't know, nikisikia hiyo video sijui kana nasikia. I can't clearly tell kama ni vitu different ama ni the same. Mimi kwangu nasikia ni kana nasikia the same thing. Yeah. Na siwezi jua how true this guy is, but for once at least yeye anakuwa on the other side of the table. Si kila sana atolea watu nini YouTube ati juu wako na nini copyright claims. Mm-hmm. I mean this guy will do anything juu kukua famous. Na kweli, na patisho unaisikia vipi mwanzo binafsi mbaya umeisikia? There is some similarity, yeah. But I remember we've always talked about sampling, that mm-hmm. like, ni sawa ku sample, it's okay to sample, but like people try to make it look like it's okay, you can do 1, 2, 3, but for him to, like in the past, mm-hmm. waende ule tu, anaenda tu hapo kusema, huyo amefanya kitu yangu, huyo amechukua beat yangu and all that, I think now he feels how it is to be on the other side. Exactly. Kabisa, na unajua Magic Senga, sasa hivi amekunja, amekuwa panya mzee. Sababu ana nguvu tena za kuzungumza, hajaongea kabisa simi yote. So Magic Senga, don't be a coward. Really? Be you, do what you do always. Piga video, vimepigaga ma video pale kwenye Instagram. Oh. Sema wewe vipi Pitch and Beans, unasema nimekopi beat kwako, jitetee. Do what you do best, eh? Wacha kunyamaza mzee. Kama umejipata on the wrong side, yeke sasa unajikaga au vipi? Kama hajasema kitu mpaka saa hii, I think I'm starting to believe that I'm a sample. Unajua anakuanga na haraka ya kusema, tumemend patches, nimempatia ruhusa ya kurudisha song yake back on YouTube. Oh, nimelipwa. Dude. Na. Dude. Address the public, please. Yo, kabisa. Do what you do. Au vipi mtazamaji, acha comment kupitia comment section, kupitia page ya Y254, tuambie maoni yako ni yapi kuhusiana na story ya Magic Senga. Mm-hmm. Top to top. Mm-hmm. Mlimwende. Wanasema business woman comes, ama socialite come business woman. Aha, mm-hmm. Boss lady. Boss lady, ninamzungumzia nani? Hebu tuambie. Yes, kama huyo ukisikia tu huyo, wachana sasa, wachana boss lady wa Kenya hako. Yeah. We are talking about boss lady wa Tanzania. Uganda. Uganda. Yeah. Zari. Naam. So now ameenda online na anakashifu wa Tanzania big time, like savage. Cheche za moto. Wait, Ken, if ametumia leo msamiha. Kiswahili, please. Kamusi gani umeisoma hiyo? Kamusi gani umeisoma? Nimesoma kamusi ya Kendall. Okay, sawa. So you're making me feel good. So ame wakashifu watu wengi sana Tanzania for coming for her, saying that anajipendekeza kwa Diamond so that they can get back together. Oh, ati sijui yendo anambianga. You know, you can see those videos zenye Tifa anafanyanga online. Mm-hmm. And she sounds so, like this child is... Anakili sana, anakili. So, like, people are saying that Zari ndo anamwambia kitu ya kusema. Mm-hmm. Now, she has told these people, by the way, this child of mine is very intelligent. Mwachane na yeye. Na mimi sitafuti anything from Diamond Simba. We are just parents. Yeah. We are good friends. We are just trying to raise our children. Yeah. Na nyinyi na vitoto vyenu, wangu wanaenda wapi international school? Nyinyi vitoto vyenu vinaenda. Wajua, mimi wakati nikono na yo clip mwanzo mwisho wa siku nilishtuka wakati Zari anaongea na ukali. Wajua, mimi nimezoea Zari sometimes anakuwa kwa pole fulani. Mshanielewa. So akasema, wakati alisema kwamba, lakini sidhani kama alisema vizuri kusema ati kwamba nyinyi na vitoto vyenu ambavyo vinasoma tu hivi hivi, Tifa anasoma international school. But let me tell you kama ilikuwa vizuri kusema hivyo, sababu that's not good. That's not right. For the longest time, people have always attacked Zari. Yeah, attacked Zari and the children. Yeah. So why is it wrong
tulisema kama umeamua kuweka maisha yako katika mitandao ya kijamii, kama umeamua kuweka maisha yako on public, jitayarishe kwamba chochote kitakuja. Kama kitoto kitatusiwa kama kitoto, kitatusiwa kama kitoto. Kama atakuwa ni mtoto, atatoka kama mtoto. So mwisho wa siku jua kitoto umekiweka pale kiko tayari. Be ready. She got tired of just being there. No, that's the last time. And you cannot respond. And then she was like, let me tell you something. No. My kid is smart. And it's true. That kid is smart, man. Atujakataa ni smart, lakini hauna uhuru wa kutusi watoto wa wengine. Ama unasemaje hivi? Before pia ukafungue mdomo. Si kila Mtanzania ambaye amemtusi Zari. Sikia. Si kila Mtanzania ambaye amemtusi Zari. Ni baadhi ya Watanzania ambao wapo. Amechoka. Angetumia maneno mazuri. Naamini kwamba ni mtu intelligent. Amechoka. Mie support whatever she did. Amna. Lakini kitu kimoja kimeonyesha. But mimi by the way, hiyo story ya vitoto. Kuna maswali sio mengi, sio moja mawili tatu, tutaona how it goes. Lakini kuna issues zingine lazima mtu kama mtu mzima, mnapenda kuniita mtu mzima, you know? So mimi mtu mzima, I have a bit of things to say, or some of you are going to learn from it, or you're going to whatever it is, you're going to take notes, you know? I do notes. So kuna pages uko Instagram, mnanisikiliza vizuri, kuna pages Instagram or you so desperate to get back with him or vitu vingi vimeongelewa uko, you understand, so many things have been said. Sisi wanawake wenyewe, sisi ndio tunatokaka kusema mwanaume kama hatoi matumizi ya watoto, tunamsema huyu mwanaume. Na tunamsemaga vibaya, which is true, because it is the truth at that time. Sasa huyu mwanaume akisema, I'm stepping up my game, I'm going to take care of my kids, I'm going to take care of my family, I'm going to do this. It's because that man has decided to put his differences aside, or he's realized his mistakes, and he really, really wants to step up his game and be, you know, a father to his kids. Sasa huyu mwanaume akianza kuongea na watoto wake ama na watumia matumizi or whatever the case, haimanishi or he's trying to get back with her or she's so desperate to get back with him. No. Wacha niwafundishe kitu kimoja, and I want you Tanzanian speaking people especially, mkamwingeni kwenye Google translation. Yani hapo Zari was never humble, but she was so serious, she was so bitter. Yeah? Imebidi mpaka nitafute maneno ya kizungu sababu maneno ni mazito sana. You can only stretch too much, manzi. Yeah. Like, Uwezi, for the longest time people have been saying anything that you want to say about her, about the children. And I think the worst part is when you go for someone's kids. Yes. Lakini kinachonishtusha, it becomes an entire different story. Why did Diamond hajazungumza hata wakati anajua kwamba amepewa nafasi ya kuweza kuzungumza na mtoto wake ambaye ni Tifa, na hatujamuona akizungumza na Nila sana, lakini pia anajua anazungumza naye. Mbona Diamond wakati Zari anajitokeza, hakujitokeza naye akazungumza? Ingekuwa poa sana, ingekuwa bora zaidi aonekane kwamba anampa support mama wa kwake au vipi? Mon Simba na mzunguzia Chibudango tete. Aha, kabisa, naona tumekewa comment kupitia hapa page ya Y254. So unaachia comment kupitia comment section, acha nione mnasemaje hapa. Naona Crystal Lorenzo anasema from Nakuru na Vegas, Sheikh Little Man anasema represent Mombasa County. Surely big up my people. Big up to YouTube Fidel Friends. Kima anasema Danora Face Tunic Collector. By the Arsenal anasema mature present. Koigis Dimonjoro anasema Kendrelbis ni ke Koigis Dimonjoro na Ivasha tunawapata power please moja newa mitego. Tutakuwa tunagusia mitongo mpya. Yaani vile Alan K anasema Tala wewe represent show ni kali. Tuko na crew no moja kali. Welcome us kwa show yenu. Ehe, tutakuwa tunapanga haya mambo. Sio na wasiwasi au vipi? Nazungumza tuende nalo top top kabisa. Naona Agustin Kavia anasema mambo vipi mabazenga wangu wa power. Ntegeni Kisoma Queen County na wakilisha vinoma ratio iko mzuka kuruka. Kaende hivyo hivyo kabisa. John M. Moma anasema watching live from Kisii County with my queen sister Nyakerare Shiko Fire msalimia.
nimemia sana. I'm so cute. Karibu anasema in Kirigoya. Alafu na mimi nazungumza tuna nala tap tap kabisa. Inakuwa tamu tena sana, inakuwa kubwa zaidi. Alex Matoke. Eish, sasa. Unamwona hapo. Mpiga picha look amazing sana. Piga WCB hapo. Vipi Kevin Shira anasema from Osorio Town County niko locked hadi tamati. Lenza moja anasema Mofa tune nikiwa teka. Teka. Na mimi nazungumza Tony Barazo Kinja anasema kutoka Shianda Mumia tuko pamoja. Happy birthday to me, happy birthday to you. Simwambie happy birthday bana. Happy birthday. Nzuri sana. Weche Madola anasema Muranga Kidaru Mass Vlog sana. Na gang ya me up asa pa. Shake of fire kabisa. Shukrani sana Bruce Ole Mbaya anasema look kutoka Kisii. Nichezee look umea defy Shakizi. Sharon Kimela anasema chamke teach locked in. Alex Kala anasema kituo lock show iko mzuka penina mdhoni wa ndugu mano. Anasema present. Shikia hapo. Zidi kuachia comment kupitia comment section kupitia page ya Y254. Ila top to top kabisa. Kama ukiangalia tumesema kwamba mwisho wa siku mtu akisaliti watu naye pia wanasaliti. Ama mtu akienika watu sana mwisho wa siku pia yeye anamfikiaga, sio? Ama acha nimalize siku ya nyani kufa miti yote uteleza. Kabisa. Wakunielewa atakuwa amenielewa. So ukiangalia Magix amekuwa akienika watu akaaniko. Rington naye amekuwa akianika watu anajiita gospel wa nini wa gospel sio ama gospel chairman ndio. So sasa hivi Rington kupitia ameweza kuaniko kupitia interview fulani ambayo Extend Dela ama unamfahamu jamaa ambaye anapenda kukaa position inaitwaje ile position? Ya dhambi. Position ya dhambi, jamaa position ya dhambi. So Extend anasema kwamba kuna bidhaa ya vileo ambaye aliweza kuintroduce na Rington. Na unajua alikuwa anaambiwa kwamba nini aanike wasanii wa gospel, alianika pale Willy Paul. Tukaelewa Willy Paul ni bwana mkunaji sana na kuna zaidi ushanielewa. Hutokuelewa utakuwa unaelewa, lakini akaweka kwamba Rington vileo na bugia yule mzee. Na akasema anagwara sana. Na kulikuwa na akasema kwamba alikuwa na mabinti pale ni kitu kama vile. So mwisho siku inaonekana licha ya Rington yeye kuonekana kama ana kashifu kina Bahati kina Willy Paul na wengine wengi. Kumbe yeye pia ni victim. Kumbe yeye ni mmoja. Yaani yeye anaingilia wenzake, lakini mwisho wa siku Rington ndio chairman. Nimeamini ni chairman. Hiyo chairman inamfaa kabisa. Yaani anasababisha. Like you ukiangalia tena video like vitu anasema kuhusu watu. Utashangaa mtakatifu. Like, holier than thou. Zoea kupigwa mawe. Yenyewe atazoea kupigwa mawe. At the end of the day, this is one thing is evident. Rington anatafutanga kiki in any way possible. Because all these things zenye anafanya, he's just trying to look for attention towards himself. Kumbe hapo na manguna. It's so hard. Kumbe, like, behind the doors, he's just... Anasema wewe unatafuta mke, oh nini? Yeah. Kumbe mzee baba anajua anafanya mambo gani. Hey, Rington. Ama umewatafuta sana ambao ukachoka, umewatumia zaidi. But now, he needs to pick a side. Pick a side. Are you going to be the person throwing stones? Or do you want to be the person who the stones are being thrown? Na si alishasema. Ameshasema zoea kupigwa mawe. Sema zoea kupigwa mawe. So I think ashachoose side yake. Hebu tuone nani anavyozungumza hapo Extend Dela. I love that wine, bro. Vipi Moldova? Michupa kiangalia hivi bro, inakaa iko na matope matope na inakaa iko na mambao mbao. Labas koni. Bro. Red sweet dessert wine, bro. Na kunywa hivi nakwambia, unasikia mwili damu inakimbia pale. So pombe ya kwanza ulikunywa ilikuwa ni kwa Rington. Habana. Lakini pombe ya Rington ilifanya nikabadilisha maisha vizuri. Mama yangu. Rington changed my life. I can never forget that man. Jesus. I let him upon the kadhaa my wine my wine. Unaanza kwa nyumba. Ah, Rington anajua kumarinate watu bana. Wewe unajua alikumarinate? Ah, see. I'm straight, bro. I'm straight. Ala ala ala. Hey, umesikia alivyoanikwa mzee baba, mzee wa kazi, mzee wa chairman wa gospel. Hey, chairman wa kanisa huyo. Sema say something. All I will say is that give Rington a message. By the way, akona do. Hizo vileo zenye zinatajwa hapo. It's not cheap liquor. It's not cheap liquor, by the way. Anajua. Lakini mimi namvulia kofia Rington kwa kitu kimoja. Mimi licha ya kunipa ninio, lakini nimeenda kwake mimi. Kule Runda kwake. Hata yeye ulipa vileo. Ah, mimi nashukuru sana alinipa juice ambayo sitaitaja. Hii ilikuwa juice ya maembe. That is a lie. Ah, ni kweli. Mimi alinipa juice. Tuko na evidence. Ni kweli kabisa. Ni evidence. We. Chairman, mimi nakuheshimu kwa ile sana, kwa ile juice ambayo ulinipa. Mimi ambaye kisendelea nasema mimi sijui ni gani. But Rosafi too, by the way, Rington, stop acting like you're holier than thou. It's good. Yeah, it's good for the show business, Rington. If you keep doing what you do. Hapana. Hapana. Mbona useme kila kitu yako? No, I think what he tries to do, if you compare him and how people that he gets to talk about,
people don't really talk about him so much. Yeah. So the only option for him to remain is relevant to talk is about to ride on other people's stuff. And it is good. It's good for the showbiz. We have something to talk. If I talk about 1, 2, 3, then people are going to listen. But the problem is, he's fooling people out there. Because mtu kuna mtu ataona like... ringtone akiingia anaongea vitu mbaya and they're like, oh manzi, like this person is so cool. So nice. So nice. Tuachie ringtone ya publicity tumekupea imetosha. Hizo sifa tumekupea imetosha. Tosha hapo. Top to top kabisa. Mm. Chibu de. Diamond Platinumz, eh? Namzungumzia Simba. Unajua Diamond anazidi kuonyesha kwamba anakuwa mkubwa zaidi licha yeye kufikisha views bilioni 1 kupitia mtandao wa YouTube, lakini vile Diamond anaonyesha kwamba anakuwa mkubwa zaidi. Hii imefichuka vipi? Ya kupitia mtangazaji ambaye anafanya katika kituo cha habari cha Diamond Platinumz ambacho anakimiliki. Anamzungumzia Lil Omi pale. Aliweza kuweka post ambayo ilikuwa inamuonyesha kwamba anamkaribisha Diamond kwenye kipindi. Diamond aliweza comment katika post ya Lil Omi akaandika tambwe kama unavyoiona hapo hewani, sio? Alafu Lil Omi na ikabidi ya reply na akaweza kujibu katika posta ambayo ilikuwa inasemaje, hebu niwekee hapo hewani watu waweze kuiona. Lil Omi akamjibu na akamwambia Adamu Platinumz, itabidi ushuke kwenye home stage kulipua na lile goma lako la Drake au lile la Chris Brown. Yaani kiufupi Lil Omi alikuwa anafichua kwamba Diamond Platinumz atakuwa na drop ngoma na Lil Omi ni mtangazaji wake. Atakuwa na drop ngoma na Chris Brown ama Drake. Ninamaanisha kwamba wameshafanya kazi. Je, unahisi kwamba ni mbwembwe tu ambazo wanazifanya pale mtangazaji wake ama ni ukweli kwamba Diamond ana capability ya kupiga kazi na Drake kama ya Chris Brown? I think there's a very, very high likelihood akona kolabo na one of the two guys. But ningeulizwa mimi, I would rather kuwaona na Chris Brown. Yeah, than Drake. Yes, than Drake. Because ata in terms of dancing, when the two get together, they're gonna my God. Something so hot. Yes. But you see, kidogo tu, Drake, ile time walifanya ngoma na Wizkid. Naam. Hakukuwa kwa video. So if they do this one pamoja na I hope ata show up kwa video. Eh, lakini Simba kama Wizkid mwenyewe, Starboy mwenyewe, Drake alishindwa kutokea kwenye video. Atatokea kwa Simba ama wateka video makatuni pale ndani kama Drake. Ki vibes katel hivi. Unaonaje? Lakini mimi naamini kwamba like I'm sure there's something. Something probably not even in the oven. It's already cooked and ready. Because Diamond ni mtu, when it comes to his career, if it's one thing he does perfect in life, business. It's the career and business and all that. Na, so, na ukiangalia pia, kuna interview ambayo alikuwa anafanyiwa wakati alikuwa ana launch album ya kwake, way back. Mimi ni mtu ambaye naweka kumbukumbu na nakumbuka alisema kitu kimoja. Aliulizwa, ulikuwa unazungumza nini na Rick Ross? Akasema kwamba wakati alipiga collab na Rick Ross, alikuwa anamwambia Rick Ross, sasa itakuwaje vipi Drake? Itakuwaje vipi Chris Brown? Na Nicki Minaj je? Naamini kwamba wakati alikuwa anasema hivyo kumbe alisababisha na Drake aliza na Rick Ross aliweza kusababisha. So ukiangalia mwisho wa siku watu ni empire moja na watu ambao wanakutana. Na mwisho wa siku anaweza kapiga Diamond. Ni Simba huyu. Ni Chibu di Chibu de. Hiyo tutampata. Kama amepiga na Rick Ross eh? Amepiga na Nio. Kama amepiga na Nio sawa. But I'm just saying that hivyo vile Patricia amesema in terms of business and in terms of his career, he's a go-getter. I think but his side nyingine. His career is the wife, the kids, his loyalty is. So inakuwa hivi inakuwa top top kabisa. Mtazamaji ambaye uko pale nyumbani unakumbuka una check comment kupitia comment section kupitia page ya Y254 eh? Speaking of collabs. Other than ya Diamond, Sauti Sol ame hint at a new something in the works with Kikuyu. Kikuyu King, asiji ndamwitaje, asiji. Hebu imba ngoma na Patricia anajua ngoma. Imba ngoma moja. Na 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 na. Keneta tweedia. Tusherekee ndio hivyo kabisa huyo. Nani aliyeka kwa his anaitwa nani BNA? Aliyeka kwa like a screenshot of a conversation between him and Samido, like they are planning something together and they are saying are you ready for this? Yeah, I'm ready for that. Unajua itaweza sababu nadhani pia Samido atakuwa anapiga na watu wa Gengeton. Sababu niliona sijui ni Boondocks ama sijui Miracle Baby. Pia alikuwa na vibe ngoma yake na mimi mwisho wa siku pia anaweza kapiga makolaba kwa versatile. Itaweza itakuwa kubwa zaidi au vipi? Anasema ready for the challenge. Ila top kabisa, nataka tuingie Matters International na nataka Eva tupeleke moja kwa moja. Nasikia kwamba Beyonce kuna kitu ambacho kinatokea kuhusiana na yeye. So Beyonce too, by the way, in terms of business, don't mess with that woman. Do not mess with that woman because she's made a deal with Disney that is worth $100 million. That is dollars. Yes, dollars. So you need about
1 billion Kenya shillings. So tuliwatch Black Panther, was it last year? Yeah. So there's plans, yeah. Yes, 2018. There are plans of having Black Panther to sometime in 2022. So she's got a deal na Disney that she'll be doing a soundtrack for Black Panther, and then she'll also sauti yake itakuwa in a few of Disney documentaries. Tuliweza pia kumuona kwa Lion King kama sauti ya Nala. And she's also acted in some other few movies. And I wish naweza taka kumuona in an actual movie other than zile za kitambo. Kabisa, lakini ukiangalia pia kuna mtu maarufu kule Uingereza pia anajulikana kama Matt Dolly, ambaye pia aliweza kuweka post kupitia mtandao wa Twitter na akasema, despite overwhelming excitement at the prospect, sources tell me that there is no big Disney film deal for Beyonce and she will not contribute to the soundtrack for Black Panther 2. As a self-professed proud member of the Disney family, it's likely she'll work with them again at some point. Okay. Ajua anavyozungumza inajicontradict pia sentence yenyewe. Hapa mwisho akisema it's likely she'll work with them again at some point. Or maybe the news are out when they were not planning for all these rumors to be out there. So most likely, ile imetoka tu bahati mbaya. Before maybe their time. Imevunjishwa, wambea amefanya kazi. Watoke amefanya kazi. Yani wambea atoka Kenya. Nyinyi ndio wanachama, nyinyi ndio machia lady. Machia lady. Mimi ni chairman hapa tu, gossip commander, gossip interview copu. Top kabisa, inakuwa moto, inakuwa tamu tena sana. Unasema umbea umetaradadi, umbea umewaka moto. Tunasema tubuyu mtamu. Utaulambaje ukaumaliza. Awezu ukaumaliza ubuyu mtamu sana. Au vipi. Inakuwa tamu tena zani, ataka tuingia top kabisa. Patricia, tupeleke juu kwa juu zaidi. Okay, before tufike juu. Naam. Ebu tuambia kuhusu roti mi na Vanessa Mdee. Vanessa found a new bear. I don't know if you know that. I think you know. You should have known by now. Ani, kiwata niweke wazi kiufupi rahisi. Roti mi alinyanganya crush ambaye nilikuwa namtamani kwa muda mrefu. Calm down. Utapata next. Yes, and she found love in the one and only actor, singer, Rotimi. So she was celebrating her 32nd birthday. And guess what Bey did for her? Yani alikuwa tunamuita, you black woman, come help me. I need your help. No, I'm not black. African woman, I need your help downstairs. Yeah. So when she walked out the door, ndo huyo nani amekuja amemsalimia. Lakini niwaulize, flowers, balloons and everything. God. It was Miku so sweet. Mimi kuna kitu sikielewa hapa. Nataka mnieke sana, mnieke wazi na ikuwe vizuri zaidi. Kama Vanessa anaingia 32, sio? Rotimi atakuwa anaifikisha miaka mingapi hivi? I don't know. Let's Google. Ama anaweza kuwa ni mkubwa. Vanessa anaweza kuwa ni mkubwa Rotimi. Anaweza kuwa. Rotimi kimeangalia bado ni ukiangalia Rotimi bado ni kijana tu kapo, yani kabisho fulani. I'm looking for evidence. Please check. Hebu angalia Rotimi's age. Au vipi? Lakini tunasema alikunyanganya crush. Alinyanganya crush. Yeye ni crush. Ulikuwa umemwambia leo. Rotimi ako 31, naambiwa na mwelekezo wa kipindi. Ah, 31 years old. Alizaliwa 1988. Those are months. Unaona, so unaona Vanessa ni mkubwa wake. Mezi. Vanessa ameficha miaka kwenye magoti. Kale kamwili usikaone vile. I think that's okay. Umajua, a producer, mi sijui, anasema ati wataachana tu. I don't know why people are hating tu. Sijui mbona wana hate. Kama walipiga na jukes miaka ngapi zaidi ya 7. But no, let me tell you. Waliachana kabisa. Can I tell you something? There's someone called Cassie and Didi. They dated for like 13 years. 11 years. On and off. Aliachana na huyo mtu. In 1 year she had a child. She got engaged. She got married. Ndio nasema hata kwa na Rotimi miaka ngapi mwisho siku ataachana. This love thing always die. It does not. This love thing always die. It will die. Why are you this love? Sasa hiyo acha wapendane ndio wanapendana. Patricia. Did someone hurt you? Patricia, no, you don't know how these things work. Same way nani anasema ati anajifanya holier than thou ringtone ndivyo tu ndio kwa nini Vanessa alikuwa na blush pale. Mbona ni mwana Vanessa alikuwa na blush pale. Anajifanya apendi lakini anajua. Mbona Vanessa alivyokuwa na blush pale. Oh, haki mimi ndo ningekuwa na blush wa hivyo haki. Huh, like really? Sawa tu. Top kabisa. I saw like you. This person deep down. He has a girlfriend na pengine hata ashaoa ni vile tu atakaki kutuambia. Wewe msinieke mambo ya mambo ya fire. Stupid. Top kabisa, acha nione comment zenu. Mnaachia comment kupitia page ya Y254 pale. Mtu anasemaje? Unaona Clark Insta anasema he look lovely today guys, my crush there. Sawa kabisa. Amepiga tu reply. Sijui anataka crush. Sema ni nani hivi ama nani? Campaign anasema watching from Gabatule Isolo County Slide pekee anasema
anasema tini ni kama kei kama dawa. Alafu David Motulis anasema ni Devina watch from my mayu to collect show iko too fine. Kanyambuka Gashushu anasema kiganjo thika loud and clear. Ehe, nani mwenye anazungumza hapo? Ehe, zidi kuachia comment kupitia comment section kupitia page ya Y254. Naona Ann Mwangi anasema locked nikiwa Kasarani sheko lit sana, shukran sana. Edmond Mutimba anasema Kisumu tunda. Mso cute Karunge anasema watching from Kerugawe. Rash Bashir Wera Obusi anasema watching at Fort Jesus Busia. Alafu Terry Yo anasema locked in from Baringo. Dennis Mokora Shortman anasema county number 34 na wakilisha pamoja watching live on TV Y254. Big up sana kwako. Nani mwingine anazungumza? Tuna nalo top to top kabisa. Tunasema hapa tunakupa umbeo ambao umetaradadi. Lois Awino anasema from 001. Shiko noma, shukran sana. Gilberto D toka Mosori Metkel Geo mara kwetu ndani. Eh? Tushikilie hapo. Kisha unachia comment kupitia comment section kupitia page ya Y254 pale na tunahakikisha kwamba tunakupa burudani moto. Top to top kabisa. Patricia, yes. Tupeleke juu zaidi. Before Patricia afike hapo, I've realized tumeimba the wrong song yani. That is not Samido. Yeah. That is just anaitwa Jose Wagatutura. Samido ni nawe wa mama. That is the one. Sorry guys. the central community watakuwa na leo. Tutaki kunyongwa. We have some good news, some celebrities expecting some babies. Yeah. And so Nikki Bella, my fans who are wrestling, lazima they know the Bella twins. Na pena wrestling sana, namjua. Yeah. Mm. And for a back graduate, wale ni nani, alikuwa once, she used to date John Cena. Yes. Hey. John Cena. So, Nikki Bella and the fiance, her name to Atom, is Russian. I can't pronounce his Russian name, so they revealed that they are going to be having a boy. Mama kijacho, mtoto wa kiume amejazwa kibendi. And we all know that they are twins. Mm-hmm. Her twin sister is also pregnant. Now we are turning to weeks. Hey. Which is something, so it's like twins but growing in different bodies. Yeah. Wounds. And then we also have Tiana Taylor, mm-hmm. and then hubby Iman, I think Shampert, they're also pregnant with their second child, mm-hmm. and they announced this in their song, video, yeah. Wake Up Love, mm-hmm. that was just released, I think, mm-hmm. 2 days ago. Mm-hmm. So we're just wishing them all the best. Before we go on to our one, I have a very juicy one. Okay. You remember there's a time we were talking chitchat bado when we John Cena alikuwa najua unataka kusema John Cena alikuwa hataki mtoto. That is the reason. Yeah. And imagine she was willing to sacrifice all that for John Cena. But then it didn't work out and now look, she's happy. Na hii inanipa nafasi. Inanipa nafasi ya ku advise vijana ambao wanatazama kipindi. Mimi kama rais wa umbea. Tulieni unisikize, mtaka kusikiza nini. Tuendelea top to top. Anyway, and then now the final one. Yeah. We know Nicki has a new song. Nicki Minaj, baby. Yeah. There are speculations Nicki could be pregnant. Wanasema kwamba Nicki na ule ubisho wake wote wa kurap. Nicki Minaj. Because Nicki could be pregnant. Lakini hata mimi nimeangalia ile video vizuri mpaka nikaipiga mapoze. Yani verse za Nicki Minaj kwenye video hii ambayo amepiga ambayo ina trend sasa hivi YouTube nambari 1, ina trend in 47 countries. Ingo maya trolls, amepiga na 619, Ukiangalia Nicki tumbo lipo. Alafu pia maziwa yapo. Tumbo lipo, maziwa yapo. Okay, I warn you kabisa because they're avoiding taking shots of her beyond her. And we know her waist is always snatched. Very snatched. Mm-hmm. And even if you check her Instagram, picha zenye ameweka, hakuna picha yenye ameweka. And there's a live they did together with Tekashi. So maybe ameweka tu vitu rainbow. Kenny you can't is going see to be them. A daddy and Nicki Minaj is going to be a mommy. Mami. Hey, na Patricia na hivi nyinyi nyakuwa lini? Soon. Banapigieni hizo pesa. Hapa tu chit chat. We're going to announce mpige it. Live hapa. Mpige mpige hapa live, eh? Na ngoja exclusive. Tutafanyia hivi hapa. It's going to be the first. Nzuri sana. Hebu tuone ile video ambayo ameipiga na 619 pia watu ambao wana macho mazuri, macho umbea, waweze kuona kibendi kinavyokuja ni kitumbo cha mama kijacho. Mtoto ambaye anakuja, tujue mtoto wa kiume ama ni wa kike, lakini anaweza kuwa wa kiume. Hizo nguvu nyingi. Tuone nalo, eh?